Mambo. Oh, vipi mzimu? Safi, mzimu uko poa kweli? Niambie. Ah, tupo, unajua. Nimemaliza kidato cha 4, alafu sasa sijui mahali pa kuelekea kabisa. Ungependa kujiendeleza kimaisha yako na unawito kufanya kazi? Ah, ndio nawito kufanya kazi na kujiendeleza kitaaluma, lakini sijui mahali pa kuelekea. Mimi najua sehemu ambayo vijana wa umri wa miaka 18 hadi 25 wanapopata fursa ya kujiendeleza kimaisha na kitaaluma. Ah, ni wapi hapo? Ni Jobortunity. Ni chuo kinachofundisha kozi ya high five. Inamfanya mtu kuwa sahihi katika kazi sahihi. Jobortunity. Ni chuo cha Kiingereza, maana yake Kiingereza changu sio kizuri ujue. Hakuna shida. Kama Kiingereza chako sio kizuri kumudu kozi ya high five, utajiunga na kozi ya Kiingereza ili kukuweka vema. Safi sana. Lakini sijui kama nitaweza kumudu gharama. Kwani kiko wapi? Sio mbali. Unapanda daladala. Unashuka ni karibu na barabara. Ila tuende kwanza tukaeleza wazazi wako kuhusu kozi ya high five itaye kuendeleza kitaaluma. Ah, safi, twende. Habari baba. Nzuri, nzuri mwalimu. Habari mama. Nzuri, habari yako? Salama kabisa, ni furaha yangu kuona hapa. Karibuni sana wazazi. Asante mwalimu. Hapa mwanao atapata mafunzo na ujuzi sahihi wa kumwezesha kupata ajira. Nzuri sana. Nimefurahi sana ile eneo nzuri sana. Naona mna kompyuta hapa, mna vifaa vya watoto kujifunzia. Kweli eneo nzuri. Nimependa sana. Ni kweli, lakini sidhani kama tutaweza kumudu gharama za hapa. Hapana. Mwalimu anasema kuna namna ya kupata msaada na pia kuweka mipango maalum ya malipo. Msijali wazazi. Tuna familia zenye wanafunzi ambao wanalipa ada kwa awamu. Tuna program maalumu kwa wale wasioweza kulipa ada yote kwa pamoja. Katika kozi hii ya mwaka mmoja ya high five kuna kitengo ambacho mwanafunzi anapitia na analipwa pesa kidogo na kampuni anayofanyia kazi. Oh, kweli? Naweza kutengeneza pesa huku nasoma? Ndio. Na pia kujifunza na kufanya kazi kama sehemu ya opportunity ni raha sana. Unaposoma hapa, tukiwa darasani, kuna michezo na viburudisho mbalimbali. Hivyo kukupa mazingira rafiki ya wewe kujifunza. Katika mwaka mmoja wa kozi ya high five, miezi 4 utajifunza darasani na miezi 8 utajifunza kwa vitendo. Hii ni fursa nzuri kwako kujipatia uzoefu wa kufanya kazi. Hapa Jobortunity tunafundisha kwa njia ya high five inayoandaa vijana kupata kazi. Umesema hai nini? Ni high five, ni mtaala unaofundisha vijana kuwa wenye mtazamo chanya na maalum kikazi, wenye malengo na mwelekeo, wenye kujiamini na kujivunia kwao, wenye ushirika na usaidizi kwa wengine, na wenye kuchukua hatua ndogo ndogo lakini sahihi. Safi, niko tayari kujiunga na high five. Vizuri, high five imenifundisha kujiamini na imenijengea misingi mizuri ya kikazi. Twende uone na kufanya kazi. Karibu hotelini. Unaona, Jobortunity imenijengea ujuzi ninaohitaji katika kuomba kazi ninaoipenda. Ukiongeza juhudi, unaweza kuwa mpishi, unaweza kuwa mhudumu wa mapokezi, unaweza kuwa mhudumu wa vyumba. Baada ya mwaka mmoja katika kozi ya high five, najivunia misingi mizuri ya kikazi, najivunia kazi yangu. Wow, nataka kujiunga na high five.